kwenye tunaendelea kwenye load 1 kwa maana ya GK. Kwa hiyo nitakuja hapa ni dead load, nitaiweka kwenye live load the same, nitaweka then naweka okay. Nikiweka coin inaniambia kwamba design analysis ni inter add from analysis, kwa inaonyesha kwamba load combination zangu zilizochagua. Siwezi chagua load combination ya 1 to 1 kwa sababu hii hapa inakuwa ina nini? Inakuwa ni inatumika kwenye kudesign footing, kwa maana ya kutengeneza size, kufanya size of the footing. Kuna kitu tunatumiaga kufanya dimension za size kwa kutumia service load, ambao tunatumiaga load factor yake ya 1, dead load 1 na live load pia huwa inakuwa ni moja. Kwa hapa tu naiacha dense kama ilivyo, nasema okay. Ukisema okay, then programu ina design yenyewe automatic. Kwa hiyo kama kuna beams ambazo zitakuwa zimefeli, itaniambia bwana beam fulani imefeli, lakini kama beam zote zitakuwa zimefaulu, itaniambia bwana beam zote zimefaulu. Kwa mfano hapa programu haijaongea chochote, haijaonyesha warning sign yoyote kuonyesha kwamba zimefeli zote zimefaulu, lakini pia huwa inatoa pia, ukitaka kujua kwamba pia beam yako imefeli, utaona kuna alama nyekundu ya kwenye bimu hiyo husika, ambayo inakuwa upande huo, kwa sababu hizi zote tunaona ni za kijani, lakini kwa upande wa kushoto utaona kuna alama nyekundu. Kwa ukitaka uweze kufanya editing na kila kitu, unaweza ukaja uka right click, ukaja kwenye design ya hiyo bimu. Ukija kwenye design ya bimu hapa, inakuruhusu kufanya section size zote, then unaweza ukabadilisha namba za reinforcement ambazo zipo, then ukalidesign, alafu na unaweza uka accept. Lakini kwa sababu sisi kila kitu kipo vizuri, tunaweza tukaendelea na kuangalia section na elevation, kwa sababu hapa imeshatupa kwamba bottom zitakuwa nondo ni ngapi, mid zitakuwa ni ngapi, top ni ngapi, kila kitu imeshatupa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunaenda kwenye elevation, unakuja hapa kwenye elevation ni section, una click hapa, inakwambia kwamba nataka nione zile elevation na section za beam ni zote. Kwa kama ni zote nitaselekti hapa juu, ila kama ni baadhi nitaweza nikaacha nikachukua chache nikafanya, kwa sababu hizi ni beam groups. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu unaangalia. Kwa hiyo then inaweza nikasema elevation ionyeshe cross section, pia show mark section mark zisemo, hata kama nataka na cross beam nione na zile beam ambazo zitakuwa zina cross zinaweza zikaonekana. Naweza kusema okay, detailing drawing setting tulisha setting hapa, kwa hiyo haina shida. Zeni unasema okay. Kusema okay inakuja inakupa elevation yako moja kwa moja. Unaona inakuwa ina loading, fanya loading taratibu. Ya, kwa ukija kuangalia imekupa detailing zako nzuri kabisa, ambazo haina haja ya kusema kwamba uweze kufanya editing kwenye AutoCAD. Ni kitendo cha kuprint tu, kwa sababu inakuonesha kabisa kwamba nina kwanza nipo kwenye column number 1, number 2, number 3, number 4, the same beam imeanzia wapi, imetokea wapi, imekupa number of links ni hizi hapa, ni 2L, ina maana ni bar mark, ni nondo ya milimita 8, kwa maana hizi ni links kwa spacing ya 150 center to center. Kwa hiyo na imetoa kabisa namba hizi 2L ni bar mark, kwa sababu hizi ndio utakuja kuziona kule kwenye kufanya shading of materials. Na size za column niliweka ni 400 kwa 400, imenipa kwa hiyo kila kitu hapa. Ni mwendo tu wa kusema kwamba una print na inatoa na section zake, section yake kwa kila namili, kwa kwenye group zote, ina maana kwenye flow nzima inaweza ikawa imeshanipa, imenipa kila kitu kama hivi kwenye namili zote, kwenye jengo langu. Na nilivyoonyesha kwamba ile cross beam kuonyesha ile section ambayo imekuwa imecross, ndio hizo hapa beam ambazo zile zitakuwa zimecross, kwa sababu hapa tuna kata zile section zetu, kwa hiyo inatuonyesha vizuri. Then nikimaliza naweza nikaja kwenye BBS, naanza kwenye Libertax Manager, naangalia kama ndio set. Baada ya meter nitaweka tu y, hizi bar mark nitaacha kama vile hivyo. Ndio maana nakuwa nakuja hapa tu kwenye baba maki ya TWT, ila unaweza ukachagua wewe mwenyewe, kwa sababu ni manual tu kuedit, kwa
sababu wewe ndio unaifanya detailing. Nikimaliza nakuja tena pale pale na nakuja pale pale nakuja kwenye generate. Kunikisha generate hapo ndazi, kama nataka tofauti kwa sababu hizi zitakuwa zinanipa sasa kila detail kwamba column beam yangu hii na reinforcement zake zitakuwa ni hizi. Kwa maana inaanza inafanya na scheduling moja kwa moja, lakini pia huwa inaandaa summary ya design scheduling. Kuna subiria iweze kufanya calculation. Kumbuka hii michoro yote ambayo inatupa unakuwa unaweza unakuwa una save. Kimaliza unakuja una save. Save inakuonyesha kabisa kwamba aha tuko nifanye hivi. Kwa ukija kuangalia the same wise bado inatupa vile vile mchoro wetu wa mara ya kwanza, lakini inakupa na detail zake. Sawa? Ya beam zote inakupa, kwa maana babenishaji una calculate vizuri, lakini pia inakupa na summary yake. Kwamba sio tu summary ni ipi, za diameter, za links, za landing zenyewe, main bars zenyewe ni kiasi gani, total links na total weight. Kwa hiyo inakupa na inakupa summary za beam zote, beam kutokana na groups ya beams ambazo inakuwa imezifanya. Kwa beam zote zile group zote inakupa na kwa imekudesignia vizuri kabisa. Nikisema groups maana yake hili ni group moja, kwa sababu kutakuwa kuna beam ngapi? Beam mbili. Beam ya hii hapa na beam hii hapa. Ndio maana inakuwa inazitenga hivyo, inaita groups. Then kama kawaida ni kama nilivyosema, unakuja tu unafanyaje? Una save mchoro wako, unasubiri kuweka kwenye AutoCAD kwa ajili ya kufanya printing. Nitaandika schedule summary kwa ajili ya kuweka kwenye schedule yangu. Chuo yangu yote nimeweka default ni desktop, kwa haina shida. Nikimaliza nakuja naweza nikaja kwenye text schedule. Kwenye text schedule naweza nikaamua za all beams au ni za group beams. Kwa kama ni za all beams naweza ikanipa schedule za beams zote. Then nikapata schedule ya reinforcement jinsi zilivyo. Kwa kija kuangalia unaona kabisa kwamba reinforcement schedule yake yote ipo kama hii. Kone yenyewe kama kawaida beam schedule, na inanipa ni level ngapi. Naweza nikaja na save tu beam schedule. Yaani hivyo okay. Kimaliza naweza nikaja kuangalia design calculation. Pia kuna design summary. Kwa hiyo nikiklik kwenye design summary inanipa summary yangu vizuri kabisa. Kwamba project name, client ni nani, analysis imekuaje, ni beam namba moja, group number, analysis tulitumia member ni hii hapo, analysis reference namba ngapi, depth imenipa, cover BS code tulivyo design inanipa summary nzuri kabisa, ambayo katika program nyingi sana huwa summary zake zinakuwa kidogo hazieleweki. Kwa hiyo yeye unaweza kwenda ukaiprint kwenye PDF kaondoka ukaendelea nayo. Haya, naweza pia nikaja kwenye design calculation. Nikiklik design calculation, kama nataka nipate design calculation za beam zote the same, hii ni summary yake. Kwa hiyo calculation yake nikitaka nione jinsi ilivyofanya calculation, naweza pia nikaiona kama hivi. Inanipa vifupi vyote ambavyo imetumia, then inanionyesha calculation zote ambazo ilikuwa inazifanya kwenye kila kitu ambacho ilikuwa inakifanya. Inanipa calculation zote, na pia unaweza ukaprint kaendelea. Kwa hiyo hii ndi jinsi ambayo tunaweza tukafanya designing ya elimu yetu. Usikose kufanya subscription kwenye chaneli yangu ili tuweze kuendelea kufaidi zaidi kuhusiana na kufanya design. Cha muhimu tu labda naweza nikamalizia ni tukija kwenye let's say beam scheduling is beam plan, nisema unaweza ukafungua tu kwenye AutoCAD yoyote ile na ikafunguka vizuri bila matatizo yoyote yale. Fungua kwenye AutoCAD yako, then ina